Nĩ ngatho mwĩroreri wa Mosbeast TV nĩ gũcoka gũkũ na gũkorwo ũkĩrorera video citũ. Nĩ ngatho nĩ arĩa masubscribete na wĩta subscribete ngakwĩhoya na gĩtĩo. Kindly make sure wa subscribe, like na ndũkariganĩrwo nĩ gũtano notification bell. Getha rĩrĩa rĩothe twĩ na ũhoro mwerũ kana ndũmĩrĩri njerũ ĩgakorwo ĩgĩgũkinyĩra. For more Kikuyu trending news, you can follow us on Facebook at Mosbeast TV. Kwanza siku ya leo mfalme, najua uwezo wako ni mkuu, najua nguvu zako ni nyingi. Baba umetenda wakati walipokuja hapa Bwana. Niliona machozi yao kwa moyo wao, walishindwa hata na kuongea. Wengine tulienda mpaka tukaona Bwana wanalia kwa machozi yao. Baba nikakuita na Mungu kupitia mtumishi wako ukatusikia. Siku ya leo tunakushukuru kwa sababu ni hapa hapa tulianza, lakini hii safari Bwana unatuonyesha uko pamoja nasi, ukatuonyesha Bwana unatupenda wewe mfalme. Baba tunajua uwezo wako ni mkuu, Baba tunajua nguvu zako zinatosha, Baba tunajua Baba umetutendea. Ninajua Bwana, hii familia Bwana, unaenda kuipeleka mbali, unaenda kuinua, unaenda kufungua njia, unaenda Baba kubadilisha maisha yao Bwana. Kwanza wakati huu Jehova, tunajua Bwana Baba wewe ni mkuu, wewe ni Mungu uliyejaa nguvu na utukufu. Wewe mfalme Ngai wako itaagotea Jehova yundoo yaweke Bwana nishiwathirĩria ii ni mwona mwondo yukai ni ukumanina mwathani ingikora hĩndĩ ĩmwe ngoro ciao ciĩthĩ mwathani ũkĩnjĩra andũ mere atĩrĩrĩ matigetigĩre rĩngĩ na nĩ ma Jehova mũthamakirĩ nĩ ũmanyitĩte na ũkamahĩnya mwathani ũkamatongoria baba ũmũthĩ nĩ nyonete kĩama gĩaku atĩ nĩ gũkireki Jehova mwathani wakwa ũkĩnjĩra andũ mere atĩrĩrĩ matikarie makireki na ũmũthĩ ũyũ Jehova Usione ikirete ki ndono papa moda baki ndio mahota mwingine kaisho ndelele mutulire wa ndono Jehova moda baki bale dala kunino bale dala kunino ndira na igero na ndira kumadina kunina family kunina mawera kunina jira shiao ndono ndio malikanete na ndira ya magegania ndio malikanete na ndira ya magegania moda baki mwega Mwadani kidawe shoke liya kaya Betondo weka bufa Wende weki hoti Wende we otura Wende we gai Yambere liya na mudia Mutire gai yoke Wanduga we Jehova Wanyia moko ine mwaku Kome muda ida Jehova Betondo meokuma abarana Gai yoto we otura mwa Mena bale ya mage Mala katara kolika Kuma mwadani ya mwabone Kaya kwa mani vikari Kama kwa chinda la Yesu Jehova wakumbuke Baba kutana na mahitaji kutana Jehova na uwezo wako Baba tunajua kuna wale walikuwa kidima nao Jehova alidima, lakini sasa Jehova miujiza yako Bwana imetenda kazi. Tumekuona Jehova ukinena, ukiongea, ukisema, lakini Baba uliongea tukakusikia. Baba sio pesa, sio wanasiasa, sio nguvu, sio kuwa mtu amesoma, sio werefu, lakini Baba ninajua ya kwamba ulitaka kuonyeshana utukufu wako. Unaitwa Baba ni sababu unatenda. Kumbuka hii familia kwa kuwa njia zao. Kwanza sasa Bwana watarudi kazi, watafunguliwe zile kazi walizokuwa wakitenda. Baba neema yako ikashuke mfalme katika hizo kazi. Kwanza sasa Bwana tunatangaza ufanikazi kwa sababu waweze kaa hivyo. Fungua milango yao iliyokuwa imefungwa. Fungua Jehova hasira zao zilizokuwa zimefungwa. Fungua njia za pesa mahali zilikuwa zimefungwa. Wafungulie mpaka. Kutana nao Jehova, kutana na mahitaji yao,
kukutana na njia zao ni sababu wewe ni unatenda. My Lord, my God, ninajua Jehova katika hii familia utawainua. Baba, kama kudai mmoja ambaye ako na shida ya mwili, Mungu mponye, sababu wewe ni unaponya. Kukutana na mahitaji yake katika mwili wake, Bwana Baba ukamwonekanie, na pia Jehova jina lako likainuliwe. Kwanza sasa Bwana unatangaza Bwana kuinuliwa na kubarikiwa, unatangaza yeye mfalme neema yako kushuka, unatangaza Jehova jina lako kuinuliwa, kwa sababu ulitenda. Mungu wangu ni Jehova, Mungu uishivyo milele. Walikuwa na kilio, lakini kilio sana nikicheko yeye mfalme, nikicheko Jehova, nikicheko mahala, nikicheko Mungu kutana nao Jehova, kwa sababu wewe ndiye unakutana na watu wako. Baba, kuanza siku ya leo tunafungua Jehova kilichokuwa kimenasa, Baba kiachiliwe, kilichokuwa kimefungwa kifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, katika kazi za mikono yako Baba, kutana nao, kutana na haja zao, achilia upako mkubwa, jina lako liinuliwe, sababu wewe unaitwa Bwana Mungu uishivyo milele. Baba, unastahili sifa na utukufu, sikurudie Mungu, ni sababu umetenda. Kilio kimekwisha, kilio kimekwisha, kilio kimekwisha, kilio kimekwisha katika hii familia, kilio kimekwisha katika hii familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, tunajua Baba utazidi kuwa pamoja na utazidi kuonekana Baba, na hii dhabihu ambayo imewekelewa katika hii madhabahu Baba, kuanza siku ya leo ni sababu wamekuja kutoa sadaka za shukrani. Kwanza siku ya leo Bwana wameshukuru Bwana anabana dhao kukua milango mingi. Kwanza siku ya leo spirit of rejection ikaondoka katika maisha yao. Bwana wakubarike katika kila industry watakapoenda Bwana, Mungu wakubarishe, wafanye kazi, wafanye mali mingi, wabarikiwe, waiwe, sababu wewe unainua. Mungu najua neema zako zinatosha. Mungu ninajua uwezo wako ni mkuu. Hakuna kingine kama wewe Jehova, lakini neema yako inatosha. Baba, kwanza siku ya leo neema yako itatosha, utukufu wako utatosha. Patana nao wewe Mfalme, patana nao Jehova, sababu Jehova ukipatana nao utakushukuru. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kuna kitabu kimoja